Hatimaye takriban wakufunzi 40 watapokea vyeti vya kuhitimu kufunzi wa kiwango cha diploma baada ya mafunzo ya siku 4. Mafunzo haya yanafanyika katika kaunti ya Kiambu kutoka kwa wakufunzi wa Marekani. Teachers who are going to attend this four-day coaching clinic are going to get a national diploma, which will entail them to understand the basics of working with small children, youth children, and senior teams. It is a national diploma, which is a very high course when it comes to teaching technique, how you do something with a soccer ball, passing, dribbling, shooting, heading, all of the individual technical skills. And then it builds from there on small group tactics, 1v1, 2v1, 2v2, 3v3. And then we slowly start to move to show what it would look like moving from one area of the field into the other. Coaching is critical in terms of just even getting the players to understand the importance of discipline, the importance of consistency, the importance of dedication, sacrifice, and commitment. And with that, we will see now the commercialization of football in Kenya succeeding. Ndio habari za michezo. Rais, ulikuwa unasema kwamba umemaka kwamba hasa ni kwani watu wameanza kurejea. Eh? Leo usiku timu ya raga inarejea. Yule kipusa kwa cheza fencing ile. Amesha alibanduliwa nje siku ya kwanza. Nafikiri judo hako mbali sana. Manake unacheza ukibanduliwa unabiri ndege. Kwa nini unajua? Kwa sababu kuna baadhi ya wanariadha. Nasema na riadha tu ukienda ngambo utakusalia kule, utakupanda mbegu. Unaelewa? Sasa wanasema, wewe ukimaliza masaa 24 unarudi nyumbani. Ndio. Hata waonja, ndio hapo usipande mbegu wewe nawe. Ndio hivyo bwana. Ushanipata lakini. Lakini kuna matumaini, sio? Wanariadha wetu bado hawajaanza. Matumaini hapo kina Umanyala bado.